Karibu katika simulizi ya maisha ya kocha wa Senegal. Hapa namzungumzia Pep Bouna Thiaw. Pep Bouna Thiaw ambaye mapema siku ya leo tumeweza kupata taarifa mbaya ya kufungiwa kwake na CAF, ikiwa katika kile kitu ambacho kimeweza kutokea majira ya jana uwanjani, ikionekana amewahamasisha wachezaji wa timu yake ya taifa ya Senegal kugomea mechi ambayo ilikuwa inaendelea. Kumbuka kwamba Senegal imeweza kupata ushindi wa bao 1-0, ikiwa katika ushindi huo ameweza kupata trophy, kwa maana ya kwamba kombe la AFCON mwaka 2025. Lakini taarifa hizi zimeweza kushtua watu wengi sana. Ni kwa nini kocha Pep Bouna Thiaw wa Senegal amefungiwa na CAF? Wengi wakisema kwamba ni ubaguzi na wengine wakisema kwamba pengine walitamani wakuu waone Morocco anachukua trophy ya AFCON, lakini kitendo cha kuchukua Senegal imewakasirisha sana, na ndio maana wamekuwa wakitoa adhabu kama za hizi ambacho wameweza kuzifanya kwa kocha wa Senegal. Sasa mimi tena kupitia historia yake hadi mwanzo hadi mwisho, ni alizaliwa wapi, alisomea wapi, na tarehe ipi ambaye ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kuliona jua katika uso wa dunia. Mimi ni Alexander Scott Rizzi, hii ni Usiku TV. Ungana nami katika channel hii mwanzo hadi mwisho, ambaye huwa tunakuletea simulizi mbalimbali kila wakati na kila muda. Katika mitaa yenye kelele za jiji la Dakar huko Senegal, mnamo tarehe 5 Februari ya mwaka 1981 alizaliwa mtoto wa kiume ambaye hakujua kuwa siku moja angekuwa alama ya fahari, mabishano na historia ya soka barani Afrika. Pep Bouna Thiaw, makuzi na ndoto zake za utotoni. Thiaw alikulia katika familia ya kawaida katika mazingira ambayo mpira wa miguu haukuwa burudani tu, bali ulikuwa lugha ya matumaini. Viwanja vya vumbi, mipira plastiki na viatu vilivyochakaa vilikuwa ni darasa lake la kwanza. Hakukuwa na academy za kisasa, lakini kulikuwa na ndoto kubwa na nidhamu kali ya maisha ya Kiafrika. Shuleni alijulikana sana kwa alama za darasani, lakini ijapokuwa na mpira miguuni pia kila mtu alijua huyu ni tofauti. Alijiunga na academy ndogo za vijana huko Dakar, ambapo alijifunza misingi ya mipira, nidhamu, heshima na uvumilivu. Safari ya uchezaji kutoka Dakar hadi Ulaya. Kipaji chake kilimtoa Dakar na kumfikisha Ulaya. Thiaw alianza safari yake ya kitaaluma katika vitabu vya Ufaransa, kisha Uswizi, Uhispania na hata Urusi. Alikuwa ni mshambuliaji mwenye nguvu, kasi na jicho la goli. Lakini kelele zote zile, kikubwa cha maisha yake ya uchezaji ilikuwa ni mwaka 2002 alipoitwa kuitumikia timu yake ya taifa ya Senegal kwenye kombe la dunia la FIFA huko Korea na Japan. Senegal ilishtua dunia kwa kuwatoa mabingwa watetezi wa Faransa, na Thiaw alikuwa sehemu ya kizazi hicho na dhahabu kilichoiweka Senegal kwenye ramani ya dunia la soka. Mwisho wa uchezaji na mwisho wa kocha pia. Baada ya miaka ya mapambano, majeraha na safari ndefu, Bouna Thiaw alistafu kucheza soka, lakini hakuondoka kwenye mpira. Badala yake alirudi nyumbani Senegali akiwa na maarifa, uzoefu na njaa ya kuijenga nchi yake. Alisoma ukocha rasmi kupitia programu ya CAF, akapata leseni za ukocha na akaanza kazi za vilabu vya ndani ikiwemo Niary Tal. Polepole alijijengea heshima kama kocha anayependa nidhamu, kazi, bidii na kuwapa nafasi vijana wa ndani. CHAN mwaka 2022. Mwanzo wa maarufu wake. Mwaka 2022 Thiaw alipata jukumu kubwa la kuinua timu yake ya taifa ya Senegal wachezaji wa ligi za ndani katika African Nation Championship CHAN. Wengi hawakuwa na imani, lakini Thiaw alikuwa na mpango. Kwa nidhamu ya kijeshi, mbinu ya busara na imani ya wachezaji wake, alifikisha Senegal finali dhidi ya Algeria kwa penalti. Senegal ilishinda na taji lake la kwanza la CHAN. Thiaw alitambuliwa kama kocha bora wa mashindano. Hapo jina lake likaanza kuandikwa kwa wino mzito. Kocha mkuu wa taifa. Mafanikio hayo yalimfanya ateuliwe kuwa msaidizi wa kocha Aliou Cisse, na baadaye mnamo Disemba mwaka 2024 Thiaw aliteuliwa rasmi kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa Senegal. Alipewa timu hiyo iliyojaa nyota, lakini pia shinikizo kubwa kulinda heshima mabingwa na kuendeleza falsafa ya ushindi. AFCON.
mwaka 2025. Ushindi wa kivuli cha mabishano. Katika AFCON ya mwaka 2025, Thiaw aliongoza Senegal hadi fainali dhidi ya Morocco. Ilikuwa ni mechi kali ya pressure na hisia. Senegal ilipata bao la ushindi baada ya muda wa nyongeza kutwaa taji hilo la pili la AFCON. Lakini ushindi huo haukukosa doa. Uamuzi wa VAR ulitoa penati kwa Morocco ulizua hasira kubwa. Katika wakati wa mihemko, Thiaw aliamuru wachezaji wake kuondoka uwanjani kwa muda kama ishara ya kupinga uamuzi wa mwamuzi. Tukio hilo lilieleweshwa na mechi ya dakika kadhaa na kuzaa mjadala mkubwa sana barani Afrika. Kufungiwa na CAF. Somo la uongozi. Baada ya uchaguzi na uchunguzi ambao uliendelea, CAF ilitangaza adhabu. Thiaw alifungiwa kushiriki katika baadhi ya mashindano ya CAF na kutozwa fine kwa kosa la kuhamasisha vitendo vinavyokiuka maadili na kanuni za michezo. Kwa wengi alikuwa shujaa aliyepigania haki, kwa wengine alikuwa kiongozi aliyeshindwa kujizuia. Lakini kwa historia, tukio hilo lilimfanya Thiaw kuwa mfano wa nguvu wa udhaifu wa uongozi wa binadamu. Hitimisho. Leo Pep Bouna Thiaw anabaki kuwa mtoto Dakar aliyepanda hadi kilele cha Afrika, mchezaji wa kombe la dunia, kocha bingwa chani mwaka huu, lakini pia na AFCON, na kiongozi aliyeipa gharama na maamuzi ya hisia. Maisha yake ni simulizi ya ndoto ya ushindi, makosa na kujifunza, hadithi halisi ya mwanadamu ndani ya soka. Mimi ni Alexander Scott Rizzi, hii ni Usiku TV.